Kama una Karongai usikie na usikize vizuri sana. Ukiruka hii post shauri yako by the way, your security is on the line. Kitu na happen, kuna beshte yangu tulikuwa tumeenda kureport a certain matter ya dem mwingine beshte yetu alikuwa amepigwa, amegongwa huku na manyundo, amekatakatwa na panga kwa magoti. What happened ni alishikwa na wezi, na hao wezi walikuwa watu watatu, na unasikia waliwashika kuanzia 11 PM mpaka 5 AM. So around 6 hours walikuwa wamekuwa held hostage, and that's why we are going to report this. Na walikuwa extorted, walibiwa over. So huyu dem alishikwa na random guy mwenye walikuwa anatembea tu kwa barabara at that time, na waliweza kuextortiwa around I think over 120,000 shillings. Unanielewa? So venye tulikuwa tunaongea na OCS wa Ole Kasasi, Mr. Haman Dengwa, hivi ndiye alituambia. Nasikia iko watu walikuwa pardoned. Oh, ai, na hiyo ni mbaya. Friday. No, I think few days before that. Ama walikuwa released. That is the fununu tuko nayo. What happened? I received that report. Tuko pamoja na ikafanyika. There are some guys who are released from prison. Waliachiliwa juzi on that Friday, wakakuja wakaanza kuterrorize watu pale. Na not only there. So from Friday sasa na Saturday sinijana na leo there is something which is being done. Tuko pamoja. So the better part of it ni akikuja amalize na hii report yake. Naona hii report ametibiwa. Akuje nayo we are doing also at the moment we are doing investigation. They want to see walikuwa watu karibu watu waine. On that Friday. Hapa si drive hapo juu na wakaongewa hapa inaitwa Mamata hapa chini. Wakitoa majority of them walikuwa students. And then also because anasema hata wakiwa hospitali kuna wawili walikuja pia the same case. There is already a gentleman. Yes, we are following up. So hiyo my conflict, there is some Somali we are looking for. It's okay. Ni sawa mkubwa. Mwambie apone, akipona ama wakati atafeel atajileta aletwe akuja andikishe report yake hapa. So it will not be never too late. No. Mtu akiwa mgonjwa utamtoa hospitali kweli. Siwache. Because unajua sisi tulikuwa tunafikiria kama inaweza like kuwa like anaweza saidika haraka hata kama watu hata naona kama simu yake ilibiwa. Sasa kama hiyo simu kama mwambie kama anaweza hata kama anaishi hapa. Hapo within. Si hata mungembeba na gari aletwe andike hapa. Aletwe. Ndio mwenyewe ndio statement. Tunaweza enda tu. No, pigie tu bring her to tomorrow morning. Kwa moja. Mletwe kama nina gari andikiwe report, then mambo ishi. Tuko pamoja. But we are after that those guys iko vijana wawili wamerudi hapo kutoka prison and they are the one who are doing it. Na anasema ni vijana wadogo sana. Yeah, those guys watu wa Somali, even to make them not the same guys directed a girl that same night. We are doing our own things as to make sure to know better. Jana staki kuongea mingi. So we are doing something na jana tumepata kadhaa. We will get there. Tutajua kwa sababu hiyo kijana akirudi tu vitu kama hiyo inaanza. Ni Msomali mgani hiyo? But unajua vitu kama hizi zinatupea hasira sana. Mimi by the way msichana nimekwambia venye tumekuwa related na for that time aliniambia story na ilinivunja moyo sana. Having to take this action yenye nafanya, I'm just trying to see whatever I can help with. Akuje ndio tupate na akuje na hiyo hiyo ya simu yake. Yes. Sinaona ile namba ya simu. Let her come with that. Ndio tukiandika report na simu yake ni aina gani na nini na ile vitu. Even I had ni wao ni yeye alikuwa leo tunapigiwa wa ate gari imepiga sijui imegongwa nini kitu kama hiyo. Yeye ni pesa tu zilipigiwa kwa relative wakatuma a lot of money. Walipigia hadi relatives watume pesa. So a lot of money. I think it's over 100. Over 100. Over 100. Let hiyo report. Leteni washa akuje. Leteni yeye na gari. Let me just come to that day and do it for you. Fanya investigation yetu tuone, we'll get to the bottom of that. Tutajua. Na tutapata. Kwa sababu sio ni watu wengi, they are about I think 4 or 5
walifanywa vitu kama hizo cases. Na hiyo wengine walikuwa boda hata wao. Tunasikia nimesema 20 na mwingine akakubwa kwa 50. Yeah. What happened, the girl alikuwa na details ya bank pale pia na alikuwa na details za M-Pesa, so venye maybe anafanya savings zake alikuwa anafanya kwa hiyo bank, so they got access to the bank, waka withdraw akaweka kwa M-Pesa, and then from now venye alipigia Safaricom anawaambia hakuna pesa ziko pale, na we can't tell you more than that, atujui nani tuna operate na pia hiyo ni almost over. See kwa amekuwa injured, so we'll write a report, then we will hand over the case to CID. So that is the reason so haina shida. Without a report, tunajua hiyo wako na forensic science yao, hiyo ni cyber crime, so tutahand over hiyo case. Ilifanyika on Friday. Ilikuwa on Friday evening. Watu wangu walikuwa nje, lakini watu wakacheza na walicheza. Walikuwa kama watu 4-5 hapo. Wengine ni hapa chini kwa hii kichaka. Inaitwa Mamata. Unajua Mamata? Nakwambia unaona msikiti mahali iko hapa. Ukitaka kwa nini ukipanda mahali walikuwa vijana wanafikia hapo. Makaenda the other side. Kama unaenda SGR ndio hiyo. Ukikuja umekata barabara hapo waligongea kwa hiyo mtu. So these are very shocking revelations from these OCS, na unafaa kuwa worried sana. Inafaa ushtuke sana manze. Sijui nini ingine inafaa kushtua, but this only inakuconfirmia like hao ni majangili wako nje, they are outside na they are ready to do anything for money. What they want is money. Anything that you unabeba, simu, laptop, anything, hizo ndio wanataka. Unapata hawa convicts wenye waliwachiliwa ama sijui ni kuwa pardoned, wako wana roam kwa streets na they are targeting anybody mwenye like anatembea in the dead of the night. Hata around 11 haijakuwa late sana. Hawa watu unasikia hata wana operate at 10 PM, 9 PM around Rongai area. Hapo side za Kona, Mana, side za Nazarene, Masai Lodge, inafaa unakarada sana. So hii ili happen Simba Drive, na Udem ananiambia hao watu walikuja wakaanza kuwa surround, na waliwasalimia kwanza kama kawaida na akaanza kuwa surround. Kidogo there was a bush yenye ilikuwa nearby hapo, wakakuwa dragged mpaka kwa hiyo bush, and then now hapo the torture ilianza sasa. Weka password ya simu, weka pin ya bank, sijui PayPal, yani walikuwa wanaangalia all over. They are calling your relatives, tuma pesa fulani, yani wanakuheld hostage ni kama they want ransom. So ndio nakwambia they sent over 120 Gs ya Udem na jamaa mwenye alishikwa. So inafaa unakarada sana, na OCS ananiambia these convicts waliachiliwa, I don't know, but anasema there is one Somali guy na I don't know mbona waliachiliwa by the juu. Udem ananiambia hao majambazi wanakaa so young, around 23-24 years, na waliwaibia hizo matime zote wakipigia relatives wakiwakanyaga uso. So Udem alikuwa amefura mauso. Ule jamaa mwingine nasikia pia alikuwa ananiambia alikuwa anataka kukatwa makagari. Usipopeana pin ama password unakatwa balls sijui okay, hakukatwa, lakini that was the threat. Ukiona mtu mwenye amekugonga na nyundo kwa kichwa, hata hataki kujua there is a brain inside or something. Mtu mwenye amekukatakata na panga kwa magoti, huyu ni mtu hata anaweza kukuua akifeel any kind of resistance, ati autike nyana anakuambia or something of that sort. Unaniget? So hao mademu wameachiliwa at around 5, wameenda wakilimp, kiateka ameanza kupigiwa nini. So tumereport hii case one day later. Na unapata hao watu hawajapatikana. They are still roaming in Rongai. Probably even they are in Nairobi right now. Maybe wako Kiambu, maybe wako. Unajua these thieves wakisikianga wanatafutwa mahali fulani, sana wanatorokeanga some other places. Na unasikia they are targeting huge amounts of money. So they'll be calling your friends, they'll be calling your family members, they'll be calling your colleagues. Inafaa unakarada sana na unakaa vigilant juu. Be on the lookout manze. Hizi vitu tunasemanga watu wanachukulia ni kama ni mzaa ama kitu kama hiyo, but hizi ni vitu zina happen na zinaweza kuhapenia pia wewe. Inajua unasikia so far watu 5 wamekuwa mugged, wamekuwa robbed of their belongings, simu, hata Udem alichukuliwa simu, everything. Unanielewa? Wametolewa nguo the whole night, mnashiva pale hivyo. So it was a kind of a torture na wanaitisha ransom pia. So inafaa unakarada sana manze. You could be the victim. Hakuna mtu unaweza semanga ati unakuwa safe as long as you are just in the neighborhood, uko in this county, uko in the other county, just counties around Nairobi. Please karada sana. Mambo ya wizi imekuwa mingi na thieves are advancing on their tactics. Juu wanajua their old ways zimejulikana, so they are pursuing new tactics. So mnafaa kukarada sana.